niwaambie, mimi nilikuwa watoto kidogo nilikuwa na kiburi sana. Like siku moja mama alikuja na mlango, anafanya barabara. So wakaenda wakaenda wakafika kwa nyumba. Wakaanza kufanya mambo yao. So nilikuwa na kuchungulia. Kibati mbaya zimekapotea. Mimi na kielele yangu nikasema na sauti, niko na mchunga hapa. Lakini mpaka tukiendanga primary school tulikuwa bado tunasumbua. So walimu waliweka assignment, kufika hapo akaniambia, kijana umechoma wapi? Nikamwambia hapa. Kaniambia, kijana unataka naweza kupiga? Nasema nilichora hapa. Akaniuliza mbona mizioni? Kamwambia mwalimu, nilikuwa hapa na mbele nimetoka kwenda kutafuta nyasi. Tukiwa shule, tukiendaga huko kwetu, unapatana wa jamaa, wakiona jamaa wako pregnant, unasikia kwa unasema, eh, huyu msichana alikuwa kasa hiyo tukiwa shule. Sasa wote niwaulize, nani anapenda hao watu? Pregnant comes with noise. Alafu kama Kiingereza slang kutumia ni mihadarati. Mihadarati ni mbaya sana. Siku moja rafiki yangu ndio mimi anatumia. Sikamwambia unajua sinamuonyeshanga sina hata ziko. So siku moja alikuja akaniambia, "Wewe huyo unacheki nini? Sasa hivi naona trip nzuri nzuri." Nikamuuliza gani? Akasema trip sahi na trip tu kwa basi chaza na kwa babu yangu. Nikamuuliza babu yangu alikuwa basi chaza. Akaniambia bana, babu yangu pia alikuwa anataka kuwa basi chaza. Like rafiki yangu alikuwa na insist nitumie. So siku moja niliamua kutumia. Sasa kaniambia nenda uimbe. So nilipenda kuimba siku hiyo. Tulifika huko kuja mambo na kitu kinaweza kuimbia. So nikaapo hapo. Nikamwambia chukua hii maji, umwage kwenye matrizi yako. Alafu akaniulizia bro, nini umefanya? Nikamwambia ndio kuimbia usingizi. Asante sana, my name is Michael.